Ni ellos moro. Nasikia mfalme akitoka kapanya utawala. Eh? Nasikia wewe ndo unakatia demu yako. Hadi anakupigia magoti. Chikibuda, ingekuwa demu yako, angeniambia fiti. Bro. Bro. Bizini gani nasikia? Ati bebe. Nasi ndiyo, hatuwezi kuwa wawili. Nasi wacha achagua. Me or her? Or her? Me or it? Me or her? Me or it? Wow. Me or her? Me or her? Me or it? Me or her? Me or it? Me or her? Bebe. Me or her? Don't please me. Me or her? Choose. Me or her? This thing.